tuko pia tour majuu sasa. I just want to know, where were you guys for your tour? Tulikuwa United Kingdom. Manchester. Yeah. Okay, tell us about the tour. Details. Mandugu zako alitaidi. Detail number one. Nilikuwa hapo Old Trafford. Nilikuwa hapo. Wewe kwanza unafuata team gani kwanza? Nilikuwa nafanya nini Old Trafford? Uli make sure umeenda huko. Ili make sure nimeenda hapo ndio unajua ile kongo tangu ni grow. Tangu ni grow nimekuwa nikiona watu kwa TV sana. Unaona? Ndio ile statue ile. So isiku nilienda nikiona live. Ilikuwa amazing. Oh my god. Kidogo nilale hapo niishi hapo ni vile tu. So how was the tour? How was the tour, guys? Tour ilikuwa so amazing. Yani kitu yenye ujai fanya kwa life ama mali penye ujai fika kwa life. It was God bana. It was so mlikuwa na wasanii wa gani? By the way, wacha niwaambie amninyimi history. Mtanipea history black and white. So who else was there? Okay, by the way, isi kushow up. Hii ni kupea God glory. Juna na nifamu na struggle kidogo. Mnasema, guy, I'm bragging. No! Tell it as it is. So who was there? Who was there? Tulikuwa na Lacrae. Wow! Tulikuwa na Matt Redman. Wow! Governor B. Tulikuwa na watu wote, tulikuwa na wasanii wa bigi sana, tulikuwa na kwa na amazing lineup ya artists from across the world. Were you the only ones from Africa? Yes. Hey, look at that. I have a question. How different was it doing ministry in terms of music abroad na pia kuona wengine wakifanya in their space? Is it the same kama huku? Si same. Unajua kwanza difference inaanzia kwa crowd, venye crowd unajua like sa crowd tuseme wajui Sovereign sana. Okay. Hakika walikuwa wanachangamka unafikiria. Hao si wale wakusimama hivi kama wengine wetu wanakuwa. Sio wanakuangalia hivi unashangaa. Nafanya kitu gani kweli? Mkidance walikuwa na dance. Walikuwa wanasema ukisema mkono juu mkono zote ziko juu. Oh wow. So mko wanasema put your hands up. Hata ikuwa kizungu. Kizungu inatesa watu. Si ya kila mtu. Kizungu inatesa watu juu. Actually, wacha niwachekeshe. Kuna mtu hapa tu like kuna msanii alikuwa na appreciate akasema my daughter can come and pay to see you guys. Sasa kuna mtu kitu ya kwanza alisema hatuko understand, alisema all thanks to her. Ni wala kusema happy birthday to you too. Amen. So Lacrae, mko na wasanii wote, what was your biggest lesson from that opportunity? You see wasanii wengi wameweza kwenda huko. Even some of our biggest artists here in Kenya, gospel, even need I say secular, haven't toured on a global platform with globe. Matt Redman by this scene ni Matt Redman. They're very few. Very few are there. Actually to be perform na na Saturday show. So okay. Tujifanye mimi ndio Matt Redman. Bless the Lord. Okay, so fanyeni kasope. Oh my soul. So okay, nyinyi mlikuwa mnadu nini yote hiyo? Tulikuwa tuna chance na this one. Whoa. Yeah. Mlikuwa hype men pale. So mko na collab Sovereign and Matt Redman. Yeah, it's funny walisema walichagua kama the only artist from Africa to be with him on stage. Oh my god. From Eldoret to Manchester. Yeah. Mungu apewe sifa. Nani angewaitwa? Ala missing angewaitwa.